Thank you.
To sell to people's tools in order to get one.
to preach. But the way God has made us to preach here, if that stake has passed, it's a must that we have to recognize the level we're into now is going to pass. Kwa hiyo mchana wa leo, so this afternoon, Mungu amenituma, God has sent me nikutie moyo, to strengthen you. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu, nikutie moyo, to strengthen you, nikufariji, to give you hope, nikupatie tena nguvu, to give you power. Ujue ya kwamba macho ya Mungu, the eyes of God, haijatoka katika maisha yako. Has not quit from your life. Macho ya Mungu, the eyes of God, iko juu ya maisha yako. Still over your life. Lakini subiri. But wait. Just a big person. Quam from labor. Just a bobby. Be patient. Na Mungu atatenda makubwa. God is going to do wonders for you. Basi. So. Kwa majina. By names. Mie ni mtumishi wa Mungu. I'm servant of God. Kinywa cha Mungu. The mouth of God. Mpaka leo mafuta ya Mungu. Anointed man of God. Ambaye Mungu amenituma tena mchana wa leo. Ni kwamba alikwambia nini alipenda kukwambia. Mimi kama na hii ina represent tu kinywa cha Mungu. Na inalingana na imani yako. Kwa hiyo kisi utachukua hii maneno. Ndio itafanya kazi katika maisha yako. Inamaanisha mimi ni mpasha habari. Kama ujumbe wa Mungu kwa maisha kwa mataifa zote. Na majina naitwa kwa majina matatu. I have three names. Kama jinsi Yesu alikuwa na majina matatu. As Jesus was having was three names. Walikuwa na mwita kwa jina yake ya kwanza Jia. His name was called Jia. Ya pili kweli. Na ya tatu uzima. The first name was Way. Na mimi ni na majina matatu. Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni vile. Except to me. Kama Yesu. As Jesus. Ukiingia kwa njia ya Yesu. If you go to Jesus. Ni lazima ujue njia ya kweli. Na baada ya kujua njia ya kweli ile ndio itakufikisha kwa uzima. Na mimi majina yangu wananitaka mwenye mali, mwenye mali, mwenye mali, mwenye mali, unanisente, unanisente, Charles, Charles, bendera, bendera, flag. Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile ni majina yangu. Yes, my name. Mwenye mali Charles bendera. Good. Na Mungu amenipatia neema ya kuja duniani nikingali mzima, sijakufa, na nimepata watoto watatu. Na hata nikifa kesho wale watatu watanipresent. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwa jambo kubwa zaidi, ninaheshimu mafuta yenu, naheshimu neema ambayo Mungu ameweka juu yenu. Na heshima zaidi utu wenu. Also respecting your personality. Na kwa heshima hizo, and on this honor, ninakupa kwanza muongozi. Give first the leader. Ama kichwa. Or head. Ama Musa. Or Moses. Siku hizi namuita Musa. These days I call him Moses. Sababu yeye ndiye ana mamlaka. But is your having authority? Na kupiga fimbo. Of big ili kwamba bahari nyekundu ziache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namuita Musa. I call him Moses. Najua kadi nini namaanisha kumuita Musa. Naacha ile heshima na ile mafuta na ile neema Mungu ameweka juu yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Na wewe pia ambaye umepata muda wa kunisikiliza. Labda ungenichoka jana. Lakini haukunichoka. Leo tena unakuja kunisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki. Nafikiri anasema amen. I think God says amen. Ameichukua vile kwa imani yake. Has taken it. Na ile amene yake iwe amen. And let your amen be amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama aye mshukuru. Kuna wengine watasema amen labda nyuma. There are other people may have said yes after. Tayari watu wa Mungu kwa maana. As already in the presence of God. Na kwa signe on a signs ya watu wa Mungu. On the presence of God. Kila siku nasema hapo. Every day I used to say. Kama Roho Mtakatifu amenitangulia. Napataka maalama kupitia nyimbo. If the Holy Spirit comes before me, I used to be. Nikiona nyimbo zimetoka, if I see songs coming, automatically, najuaka ya kwamba I understand that Mungu amependa siku ya leo. God has loved this day. Nifundishe hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwa Mungu. I used to say God. Jua alinipatia mahubiri leo. He's the one who has given me this preaching. Na anashaba. And he has a mission. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye asifiwe. Wa mama. Ladies. Waliimba hivi. Sound like this. Nasema anaweza. He's able. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kwa mimi, on me, nilipochungua hii maneno. After taking this word, nikajiumbia kitu. I created me something. Why our mothers? Kwa nini watu think that Jesus is able? Wanaimba kama Yesu anaweza. Is able to do something upon your life. Iko tamiko anaweza kufanya kitu ndani ya maisha yako. Is able to change something upon your life. Anaweza kubadilisha kitu fulani ndani ya maisha yako. Is able. Anaweza to say something upon your life. Ili wasa ya kwamba I thought that our mama this lady sio wao lakini ndio they are not the same people na imani ambayo wamechukua the Holy Spirit kwa kuimba hivi sikiliza sikiliza wapili nao walimba hivi the second people say asema kuna yule there is one aliyekupenda who loved you toka mwanzo since the beginning tena yeye and he akuchali udhaifu wako in never mind about weaknesses huyu Yesu this Christ hakika ananipenda surely love me huyu Yesu this Christ hakika ananipenda surely love me mara moja nimechukia kitu ndio maana wao wanaimba that's what the lady said anaweza say that he is sababu ananipenda because he love me haikuishia pale sikiliza na maana just of the amazing God GSG GGS ninaimba hivi something asema sasa kwa hiyo that's what this na mitabi eh nimejitoa I sacrifice myself. Muhanga kwa Mungu. I sacrifice myself. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimejitoa. I sacrifice kufanya kazi kwa Mungu. Do the work of God. Because I know. Kwa sababu najua. Is someone. Ni mtu ambaye. Who is going to give me answer. Atanipatia jibu. Is someone. Ni mtu ambaye. Who is going to pay me. Atanipatia. Atanitengeneza. Is going to pay me. Atanilipa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kwa hiyo on this nikajikuta I found out mambo ambayo Mungu alinipa leo things that kept me today alikuwa anajua nini amemaa he was knowing what was trying to win jana nilitoka na hilo hapa yesterday I left here with a certain ya Christmas certain way of Christmas ya kusema nigusie vitu na nika ni Christmas I have to talk more about Christmas lakini nilipolala but once I slept ilipokuwa usiku reaching at midnight Mungu akanambia God told me au kaubiri lile you want Christmas lakini utahubiri Nasema kulipwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. To be paid by God. Kulipwa na Baba. Ndio nikasema ya kwamba mchana wa leo this afternoon nitakwambia. I'm going to tell you. Nitakufariji. I'm going to tell you. Nitakujenga moyo. It's going to build you. Nitakwambia. And to tell you. Kulipwa. You're going to be paid by God. You will be rewarded by God. Kwa hiyo andika. So start writing. Kulipwa na Baba. Being rewarded by God. Tumeanza hivi. We are starting like this. Baada ya Yesu kuzaliwa, after the birth of Jesus, ilikuwa jangwa. It was in the wilderness. Haikuishia pale. It never stopped there. Ilibidi Yesu akufe. Jesus was to be to die. Sababu ya mateso, all the sufferings, ya mimi na wewe. Of you and I. Tulimtemea mate. We spat on him. Tulimtukana. We abused him. Tulimdharau. We neglected him. Lakini mwisho haya yote, by the end of the day, akasema, he said, Baba, Father, wasamehe. Forgive them. Kwa sababu because hawajui nini. They don't know wanalofanya. They are doing. Biblia inasema, Baba says, apashia hekalu kusoma. The curtain Bwana Yesu asifiwe. Of the temple broke. Na aikuishia pale. It never stopped there. Yesu, Jesus, ilibidi afufuke. Was to resurrect. Why afufuke? Why should he resurrect? Ni shabaha rudi mbinguni. It's of the Nilazima it was to be ende kukamata neno to come and take the word ambao baba yake alimwambia which his father told him utakaposhinda vita when you got to overcome the battle nitakupa makado I'm going to give you the victory nitakupa mazawadi I will want you zawadi ya kwangu the first reward wewe ndio utaenda kuandalia makao you be the one to prepare the people Yesu akasema that's what Jesus said ninaenda kuandalia makao mahali ambapo mimi nitakuwa na nyinyi mtakuwa you will be there as well kitu kimoja one thing Yesu Jesus
akatuachia kazi. He left to us with the work. Kuna mtu ameweza kusikia? Is it any person listening to me? Kusikia, fanya mkono hivi. If you are listening to me, you can go ahead. Kuna kazi. There is a work. Ambao Yesu ametuachia. That God has left us to do. Jesus has left with us to do. Na hii kazi. And this task. Sio kazi nyepesi. Is not a simple task. Ni kazi ngumu. Is a very difficult task. Bila kulipiwa. Without being paid. Ukalala umechoka. You are sleeping tired. Tena asubuhi. Again in the morning. Roho inakwambia. The heart tells you. Bila malipo. Without payment. Bila kupanguziwa machozi. Bila kuangalia faida. Without looking upon the promise. Ukatembea tena. You walk again. Ile ile mpaka hapa. Come again here. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na ukucha bure. You never come for nothing. Ukacheza. You dance. Ukaimba. You sing. Ukashuhudia. You glorify. Ukaonesha ya kwamba. You show that. Unafurahia kazi ya Mungu. Cha mchana wa leo. This afternoon. Naanza kukwambia. I'm telling you. Utalipwa na Bwana. Mungu atakulipa. Mungu ni lazima.
kutumia vilivyo vyangu kama ipendavyo au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwenye mwema. Vivyo hivyo na mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Amen. Shangilia neno la Bwana. Pata nafasi. Leo dimashi ya leo. Today Sunday. Ni dimashi ya mwisho. Is the last Sunday. Ya mwaka. Ya 2020. Of 2021. Dimashi ya leo. Sunday of today. Ni dimashi ya kufunga mwaka mzima. Is the Sunday of closing or looking. Wa 2020. Ya of 2020. Kwa hiyo nataka dimashi ya leo. So what is Sunday. Ujiumbie kitu kwenye maubili ya leo. Na hile kitu. Ikuingize mdemi mfende na mufu. Na hile kitu. Ikupatie akili sine. Na ikuoneshe nini. Unapasha tumika na mungu wako. Mdemi mfende. Biblia nasema hivi. Pale katika Mathayo. Sura yake ya 20. Kwanza mwanzo. Paka mwisho. Yesu iko anaongelea. Jesus was talking about sababu ya ufalme wa mbinguni. He was talking about the kingdom of heaven. Anasema hivi. He's saying this. Ufalme wa mbinguni. The kingdom of heaven. Unafananishwa. Is compared. Uko kama. Us. Mtu ambaye. A person. Alikuwa na shamba. Who had a garden. Na lile shamba lake. And his garden. Ni shamba la mizabibu. Is the garden of vineyard. Lile shamba lake. His garden. Ni shamba ya kazi. He was a garden of lile shamba lake. His garden. Ni fasi ya kutumikia lakini inalingana na namna gani kila mtu atatumikia lile shamba. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaongea na kundi la watu fulani, akawaambia rafiki zangu, mimi nina shamba la mizabibu, sasa ninaenda kunichukua muje kunitumikia. Come and serve me. Muje kunifanyia kazi. Come and work for me. Katika lile shamba la mizabibu. In that garden. Na lile shamba. And that garden. Hamutatumikia bure. You're not going to serve. Lakini mimi. But I. Nitawalipa. I'm going to pay you. Mimi. I. Lazima nitawapa malipo. I have to give you the rewards. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na Biblia inasema. And the Bible says. Yesu akawachukua. Jesus took them. Akasikilizana nao. Kwa dinari moja. How much they're going to be paid? Dinari moja. Dinari is like a 100. 100. Maybe 100,000. By passing. Yeah. By passing. Haka sikilizana nao. They agreed to each other. Haka wambia. They told them. Katika ile shamba. In this garden. Nitawalipa. I'm going to pay you. Lazima kazi yenu. Make sure. Ambao wametumika. Kazi ya Mungu unatesekea. Mutalipwa. Lakini kuna mota. Ambao nitawapa. Biblia nasema. Wakafurahi. Wakasema asante. Na akawachukua. Akawaingiza kwenye shamba. Shamba lake la mizabibu. Wakaanza tumika. Biblia inaendelea. Yesu akaendelea. Sema ya kwamba awa awa matatosha kutumika, ni lazima yende mtafute wengine waje watumike ndani ya lile lile shamba la mizabibu. Yesu akaenda akakutana wengine kule nje wanaikala asubuhi, akawaambia na wao waje na shamba la mizabibu mtumike, nitawapa sawa sawa the same way, according to the way you're going to work. Dinari moja. 100. Ukakua difference. There was a difference. Ya ambao waliingia moja. Of people who came before. Awa waliingia wa kwanza. People who came before. Dinari moja. 100. Na baada ya ile masaa wale wengine nao. And after those hours the same people. Dinari moja. The same amount. Yesu akasema. Jesus said. Kazi ni kubwa. The work is very much. Yangu ya shamba la mizabibu. Of my work. Ni lazima nitafute wengine. I have to look for other people. I'm the one boss. Mimi ndio boss. I'm the leader. Mimi ndio kiongozi. I must
you come, you're going to be paying you an hour. Itafika saa sita. It reach at 12. Itafika saa tisa. It reach at 9. Na itafika saa kumi na moja. It reach at 5. Akafanya ile kazi. It did the same one. Kwa sababu shamba la mizabibu. Because the garden of vineyard. Lake. Sababu shamba la mizabibu. Because the garden of vineyard. Lake. Belongs to him. Na hizi habari. And this is kumbe ni ufalme wa mbinguni. Ndio Yesu iko naongelea. Iko nasema. Mimi ndio bosi. Ninawaita kufanya kazi. Katika kazi. Kuna malipo. Ulitumika sana. Ulitumika sana. Lakini ndio ifuatie. Ndio mwisho wako. Unaenda lipwa sasa. Na Bwana. Bwana anaenda kukulipa. Haijalishi. Ukaanza huduma jana. Jesus said, to remove him from Benjamin.
mateso yako. Kutoshe kilio ya miaka na miaka. Nani angemtoa hapa? Nikasema, I said, kama Yesu angezaliwa, if Jesus was not born, nani angemfufua Lazaro? Who could resurrect Lazarus? Kama Yesu angezaliwa, who if Jesus was not born? Nani? Who? Ndio angemsaidia. Who could help? Huyu kilema, this blind, wa kukisima amezaliwa. This cripple man, ambaye alikosa mtu. Who? Wa kumtupa mumaji. Wakati malaika yuko anashuka kuchamsha. Jesus was not born. Wherever you are, so, be happy. Have a strength. Have a power. Know that God is there to help you. Know that God is there to save you. Whatever problem you have, God is there to change it. The impossible things to be possible. Usiangalie watu
uzima. Kama uko mzima. If you are still alive, yours will have. Tunapanda leo. We go to next level. Tunapanda leo. We go to next level. Na tunabakia na mimi kidogo na wao. Kuna mtu mwingine. There is another person. Alikuwa kama wewe. Who was like you? Alipata neema. God's grace. Last chance. Last neema ya mwisho. Kama jinsi nimesema. As I've said. This service of today. Hii huduma ya leo. Is your last chance. It is the mercy ya mwisho. During 2021. Ndani ya mwaka 2021. Na hii. And this. Ikuwa last chance yako. Ikuwa bahati yako ya mwisho. Kusikia neno hili na kitu. Biblia nasema, pale pale, Yesu akamlipa, Jesus alimlipa,
kazi ya Mungu inalipa. The work of God pays. The work of God. Kazi ya Mungu is the good job. Because it's good. Is the perfect job. Because it's good sana. Kazi ya Mungu. The work of God. Ni very good. It's a very big deal. Mungu ni mke wangu anajua. Yes, my wife she knows. Alikuwa anafanya kufanyaka uvivu. She was lazy. Sasa tuko naenda kutumika kazi ya Mungu. Used to go something. Lakini siku nilimwambia kama unaniona mimi unakuwa rofa mkazi ya Mungu. If you see me stupid in the work of God. Nisha nikufiri kama. Kazi ya Mungu ina nguvu. Yes. Alama ya kwanza. The first sign. Kama naenda kutumika kazi ya Mungu. If I go to serve the Lord. Hawaniwekaki na watu wa ovyo. They don't put me with people. Wananiweka kwa nafasi ya heshima. They put me on the whole list. Wananiweka kwa nafasi ya maarufu. They put me on the whole list. Kwa sababu najua. Ile kazi ya Mungu. Kwa sababu ndio kwa kufanya. Inanibeba level nyingine. Yes, me to the next level. Aliitika. She accepted. She accepted. When she started accounting money. Nikamwambia mabungu macho yako natoka kunifaranga. I told you my eyes is hapa yakuwa mwisho. This is not the end. Acha nikwambie. Hii franga haiko kitu. This one is not. Ni kazi ya Mungu. Kuna watu shawapandisha mafyo. There are people that kuna watu ishawasaidia. There are people. Yes. Kuna watu. There are people. Ishawabadilishia maisha yao. Is not as life. Kumbali kutumika Mungu. Tunasoma andiko ya mwisho. Usiku binti yangu inabakia. Tunasoma andiko ya mwisho. Na namalizia hapa. Ufunuo 22:22 sura 10:12. Karibu msomaji, msome mbio mbio, dakika yangu inaisha, inaisha, inaisha. Na nimalize. Ufunuo 22 sura 10:12 yake. Ufunuo soma kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nasema nato upesi. Asema ninakuja upesi. Na ujio wangu pamoja nami. Na sitakuja bure, nakuja na vitu vyangu kama. Kumlipa kila mtu. Ninakuja kumlipa. Ndio. Kila mtu. Na ndivyo ya kazi yake. Amen. Yesu anakuja. Jesus is coming. Mungu anakuja. God is coming. Usijidharau. Do not neglect yourself. Usijidharau. The way you sacrifice yourself and in prayers. Continue. And then. Continue. Kuhubiri endelee. Continue preaching. Kuimba endelee. Continue singing. Kila kazi yote endelee. Every ministry continue. Na usiwe na haya. Do not be a shame. Roho wa Mungu akikutuma kuhubiri hadharani. The spirit of God sent you to hubiri. Go and preach. Roho wa Mungu akikutuma kufanya kazi. The spirit of God sent you to fanya kazi yote. To everyone. Mateso yako. The suffering you have. Katika ile kazi. Into this world. Inaisha ile ministry. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana
tunasema mwalimu Mungu akubariki na kuzidishie tena. Na endelee kupaka tena mafuta. Na endelee kutia kwenye debo kila siku kupandisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Utaonekana mabadiliko lakini mtailiwa. Kazi ya Mungu na vya Mungu kila siku kuna kwa katuli ya mpya. Sasa vile maandiko yanasema kila wakati anatuwazia tu ni mema. Amena. Basi kwa muda huu nitakusema mpendwa, wale wote ambao kama kuna kwa wale ambao wanakuwa kule mapembeni wote wataingia kwa ikai. Maana tulisema leo tuna meza ya Bwana. Haleluya. Tulisema leo tuna meza ya Bwana. Tukiona maandalizi yote tayari kuwa hapa. Yote ya meza ya Bwana. Tumekuwa katika kipindi kizuri sasa. Tusema ya kwamba sekretari ashitayarishe. Haleluya. Na katika ile matayarisho tutaenda kukamata wimbo ya wokovu na washemasi ya majiakri iko na